Nafikiri nilishakueleza tokea mwanzo, kama nilikwambia kwamba pamekuwa na mawasiliano ya muda mrefu ya nje ya kimkataba kwanza, lakini pia engineer miongoni mwa watu ambao walikuwa wakimfuatilia Okello kwa muda mrefu, na Yanga pia walikuwa na interest naye, na ambacho kimetokea ni kuweza tu kukua mazungumzo na kuona kutengeneza uwezekano wa kuweza kuja Jangwani. Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri sio habari mpya, ni mwendelezo wa mahusiano yaliyo mema, lakini pia inakwenda kuashiria hata yale mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea yafikia kwenye sehemu nzuri na lolote linaweza kwenda kutokea kati ya Okello na klabu ya Yanga. Na hii mchezaji kuweza kuifollow account ya klabu na kumfollow rais wa Young Africans inaweza kaashiria nini? Ni kwamba tayari ameanza kutamani kufuatilia yale ambayo yanafanywa na klabu, lakini pia kufuatilia yale ambayo yanafanya rais. Kwa hiyo ni ukaribu ambao ameweza kutengeneza, na hapo kwa pana ukaribu maana yake kuna kitu ambacho kinakuja kutokea. Sababu kimsingi wameshazungumza, imebakia tu vitu vichache vya kuweza kukamilisha. Kwa hiyo ni indication nzuri kuona kwamba Okello ana uwezekano mkubwa wa kutoa Jangwani katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo. Kuna vitu vichache ndio vimesalia. Ni kwa mambo ambayo wanayaweka sawa kwanza kukamilisha kama ulivyokuambia, lakini nafikiri dili yake itakwenda kukamilika muda sio mrefu. Na kwa jinsi ambavyo unavyomtazama Okello, ataingia kikosini moja kwa moja au la? Okello ni mchezaji mzuri, nadhani wenyewe unafahamu, mchezaji mzuri ambaye ana experience, lakini sio tu experience, maeneo ambayo anacheza ni maeneo ambayo Yanga wamekuwa na uhitaji, kasi yake, uwezo wa kufunga. Kwa hiyo akifika pale moja kwa moja anaweza kuingia kutokana na uzoefu wake, lakini pia na bora ambao yuko nao kwenye siku za karibuni, na unaweza kufahamu hata kwa timu ya taifa ya Uganda amekuwa akisaidia kupata matokeo pia. Na kwa nini kwa Young Africans imekuwa rahisi kama watafanikisha hili dili? Kwa nini? Kwa sababu awali tulishuhudia kwamba Simba pia nao wakimhitaji huyu mchezaji. Nafikiri kuna fakta kubwa mbili au tatu. Fakta ya kwanza, kwenye siku za karibuni klabu ya Yanga imeendelea kujipambanua kuwa miongoni mwa klabu kubwa. Wanatengeneza mazingira ambayo yamekuwa yakifanya wachezaji wengi waweze kutamani kuja kucheza mpira Yanga, kwa sababu wamekuwa wakitumia vizuri mitandao ya kijamii, lakini rais wao amekuwa akijiuza, akifanya kazi nyingi njema. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kusaidia ni kutokana na mahusiano mazuri ambayo wameweza kuyatengeneza, kwa maana kati ya rais lakini pia na wachezaji ambao wamepita pale Yanga. Mfano, mahusiano kati ya Yanga na Lydia Aucho yamekuwa ni nguzo kubwa kwa Waganda wengi kuweza kutamani kujiunga Yanga, wakiamini kwamba ni sehemu ambayo ukienda unapata mazingira mazuri, lakini unapokelewa vizuri na kutoa ushirikiano. Na Aucho amekiri mara kadhaa kuonyesha kwamba katika maeneo ambayo amepita na kwanza kufurahia ni kwenye klabu ya Yanga, na Aucho ni miongoni mwa nyota wakubwa ambao wapo kwa timu ya taifa ya Uganda, ni kapteni ambaye amekuwa na msaada mkubwa sana. Kwa hiyo naona kwamba ni kitu kizuri ambacho kitakwenda kutokea kutokana na mazingira ambayo yametengenezwa. Kwa hiyo huenda kwamba Aucho amehusika pia kwenye kumshawishi huyu mchezaji Okello. Kwa sehemu kubwa sana amehusika, kwa sababu yeye ni kama ni kiongozi, kama ni kapteni, lakini pia ana experience, anajua soka la Tanzania, anamfahamu engineer. Kwa hiyo amekuwa na msaada mkubwa kuweza kushawishi kijana aweze kufika kamili kwamba itakuwa ni sehemu yake nzuri ya kuweza kufikia malengo yake. Lakini hata Simba pia kuna wachezaji ambao pia wanahudumu timu ya taifa ya Uganda ni Waganda, akiwemo Dese Mukwala. Kwani pia hakupata ushauri kwake pia, kwa sababu nao Simba walikuwa na mhitaji pia? Yaani kuhudumu ni kitu kimoja, lakini mazingira na mahusiano ni jambo lingine la pili. Unaweza kuhudumu kwenye timu lakini ukaondoka. Yanga wamekuwa na utamaduni mara kwa mara wa kuweza kuthamini na kupenda wachezaji wao. Ndio maana wachezaji wengi sana wanapokuwa kwa Yanga hawaishii tu kuwa wachezaji, wanakuwa ni zaidi ya wachezaji, na wengine wanaingia kuwa mpaka ni wanachama wa klabu, kwa sababu ya mazingira waliotengeneza baina ya viongozi, mashabiki wao na wanachama. Wamekuwa wana nguvu kubwa sana ya kuweza kusupport timu yao na kuweza kuwapenda wachezaji na kuweza kupenda hata maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo ile imekuwa ni nguzo kubwa kwa Yanga kuwa na urahisi wa kupata nyota wengi katika huu ukanda. Mfano leo ukiangalia mazingira ambayo anakutana nao mtu kama Duke Abuya, leo ni rahisi mchezaji kutoka Kenya kuja Yanga kutokana na mazingira ambayo anakutana nao na ambapo Yanga wameweza kumtengenezea. Kwa wale ambao hawamfahamu vizuri, huyo Okello ni mchezaji ambaye wa type gani na anamudu kucheza eneo gani na uchezaji wake ukoje? Okello unaweza ukamfananisha na Okwi, ukamfananisha na Msuva kwenye siku za karibuni. Ni mchezaji ambaye anacheza katika maeneo yote ya mbele, kwa maana winga ya kulia, winga ya kushoto, na kuna wakati unaweza kumtumia kama mshambuliaji namba 2. Ana kasi, anachenga na ana uwezo mzuri wa kuweza kuona goli. Kwa wale ambao walikuwa wameona Okwi anafanana naye, ingaje Okwi alikuwa ni extra, alikuwa na kitu ziada, lakini nafikiri Okello ni miongoni mwa vijana ambao wanakwenda kule ambako Okwi alikuwa yupo. Pale Yanga kwa hivi sasa nafasi hiyo huenda kamtoa nani pale ile kuchukua nafasi yake? Sasa kwenye kumtoa inategemea na mpango wa mwalimu. Ukiangalia Yanga kwa siku za karibuni
wamekosa kuwa na natural winger. Walimchukua Celestine Ekua kuja kwa natural winger, lakini bado naye ameshindwa kudhibitisha kile. Ndio wakati mwingine unaweza kuona wanamtumia Maxi, wanampepa Kome, wamekuwa wakitumia viungo washambuliaji kutokea pembeni. Kwa hiyo kwa ambavyo Okello yupo, maana yake anakuja kuingia moja kwa moja kwenye upande ambao alikuwa anacheza Celestine Ekua. Kwa hiyo kwa huenda pia safari kamkuta. Sasa kumkuta ya safari jambo lingine kipi, anaweza pia akabadilisha majukumu. Okay. Mbali na huo usajili, kuna mchezaji mwingine pia anahusishwa pia ambao of course mchezaji mwingine yupo, nilikwambia kwamba wanaweza wakasajili wachezaji 2 mpaka 3 wa kigeni na 3 wa kizawa. Kwa hiyo wanaweza wakasajili wachezaji 5 mpaka 6. Inategemeana na mpango ambao wako nao. Kwa hiyo kama watamchukua Okello na ikithibitika hivi, maana yake wataongeza mchezaji mwingine mmoja wa kigeni na kubakia na wachezaji 3 wa kizawa. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.